Sisi ni tunafanya kazi ya kilimo ya miwa na ng'ombe. Jana usiku tulipata shida sana kwa sababu miwa yetu zaidi ya ekari 200 siliwahi kuchomwa usiku na watu wenye mpaka sasa hatujui ni wakina nani. Hiyo kabisa kabisa ni hasara kubwa sana kwetu. Kwa sababu hiyo ni kama tunakadiri zaidi ya milioni 50. Na kwetu tunaomba serikali letu kwamba vitu kama hizi, hii miwa yetu iko katika mpaka yetu na majirani wetu. Na tunaomba kabisa serikali wafanye uchunguzi ya kina. Wafanye uchunguzi kikamilifu ili hawa watu wenye wanataka kukosanisha watu katika mpaka wapatikane na waadhibiwe kisheria. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba kwa siku ya leo upande yetu wa Kenya na wa Masai kwa jumla si ni watu ya amani. Hakuna namna ya kusema ndio tumekasirika kwa sababu mali yetu imeharibiwa, lakini sisi ni tunataka serikali ichukue hatua. Miwa ya farm ilichomwa mwendo ya saa 4, tukapata habari, tukakuja kweli kusudia ya kwamba tukakuta hiyo asare imetokea. Walichoma ekari 200, na thamani ya hiyo ekari 200 ni shilingi 1,050 na pesa milioni 50 na pesa juu yake. Hapo tukapata mashangaisho kubwa. Kwa shauri hii farm yetu ya Kayan anasaidia jamii yote. Kwa shauri tuko na jirani yetu wa Kisii na wa Masai. Sisi tunasaidia hao kwa maana kuna watu wameajiriwa ndani. Hata sisi leo nashangaa tutasaidia hao watu na nini? Sijui kama serikali yetu inaweza kutusaidia kwa hiyo shida ambayo tulipata. Kwa huruma yao. Kwa shauri serikali amekuja kuona hiyo kitu, hata DO amekuja. Wakuja kusudia hiyo shida na kuja kuangalia hii hasara bila latokea. Hata hao waliona ni hasara kubwa sana. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu wafanye uchunguzi ya hiyo mtu ambao ametuletea hasara. Na tunapojaribu kuangalia hii ni economic sabotage, ni kitu ambaye imefanywa na mtu ambaye ako na nia mbaya na ile maendeleo ambayo tunafanya. Hivyo tunaomba kampuni yetu ya Transmara waweze kutusaidia ili hii miwa itoke, ingawa tayari kuna ile penalty ya Bantken ambaye kiasi itapotesha kitu kama milioni 4 na hasara zingine, kwa sababu hii miwa ni kubwa sana. Kitambo ikatwe mpaka ishe itakuwa sisi kama Kayan tumepotesha mali mingi sana, na ni kitu ambaye macho na roho aitamani kuangalia siku nyingine. Hivyo tunaomba sana pia serikali ipate kutusaidia katika uchunguzi, tuweze kujua ni nani huyu ako anasimama ako kinyume na ile maendeleo ambayo tunafanya. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano yetu pamoja na serikali ili tuweze kusimamisha jambo kama hilo lisiwahi kutokezea tena. Ya miwa iko na changamoto mingi kwa sababu arsons, kama hapa sisi Kayan tuko na watu wale ambao wanakuja kulisha mifugo katika shamba, na tunapojaribu kuwakataza kulisha mifugo wanaweza kulipisha kisasi katika ile hali ya kuchoma miwa na kuharibu rasilimali hiyo kubwa. Kwa hivyo mara nyingine kuna wakati pia ambaye miwa iliwahi chomwa, na ni kwa sababu ya sababu hizo tu, na hatujawahi kupata jawabu, hatujawahi kupata ni kwa nini na ni nani anafanya hii. Na ndio sababu tunasisitisha kabisa tupate kusaidiwa ili tupate huyu mtu ambaye anaharibu.